upita na baadhi ya vuta ni kuvute kati ya wananchi vile vile na maafisa usalama. Je, juma hili mambo yatakuwa tofauti ama kutakuwa vipi? Na ndio mambo ambayo tutakuwa tunaendelea kuyangazia kote nchini tukiendelea kufuatilia swala hilo ambapo wenzetu kwenye maeneo mbalimbali wamekita kambi wakiweza kutujuza. Tutakuwa tunakwenda pia kwenye eneo la Kisumu na vile vile pia tutakwenda kwenye maeneo mengine. Lakini naarifiwa kwamba nitakuwa naungana na Lusige hapo baadaye. Sasa hivi nivuke katikati mwa jiji la Nairobi niungane na mwenzangu Jeff Kirui ambaye amekita kambi huko. Tujuze tu ni yapi ambayo yanaonekana sasa hivi kwenye jiji la Nairobi tukiweza kulinganisha Jumatatu iliyopita na wiki hii. Jeff. Naam, asante sana Hadia. Hapa tuko katikati mwa jiji la Nairobi, hapa haswa ni kituo cha mabasi cha Kencom, na hali imetulia. Maafisa wa polisi wanaendelea kupiga doria kuhakikisha kwamba hali ya usalama imeimarishwa. Kumbuka kwamba Inspector General wa polisi Jafeth Kome alisema kwamba maandamano hayo yameharamishwa. Hivyo basi wale wakuu wa muungano wa Azimio walikuwa wameonywa kwamba iwapo yeyote ataongoza maandamano atachukuliwa hatua yeye binafsi. Na tumeona kwamba maafisa wa polisi wamejaribu kuhakikisha kwamba wale wafuasi wa muungano wa Azimio ama wafuasi wa kinara wa upinzani Raila Odinga hawajaruhusiwa kuingia katikati mwa jiji. Ukiangalia hapa, hiyo ni barabara ya Moi Avenue, na wameweza kuweka lori moja ambalo linasubiri yeyote ambaye atakamatwa na polisi atawekwa kwa lori hilo na kupelekwa kwenye kituo cha polisi cha Central. Wale maafisa wa polisi ambao wanapiga doria hapa ni wale kutoka vitengo tofauti. Kuna wale wa kutoka kitengo cha kupambana na ghasia, kuna pia wale wa kutoka kitengo cha GSU. Pia nimeona maafisa wa polisi kutoka kitengo cha magereza, wote ambao wanashirikiana kuhakikisha hali ya usalama umeimarishwa. Pembeni pale haswa kabisa unaona kwa hao ni wale wa kupambana na ghasia, na wanasubiri tu kuhakikisha kwamba hali ni shwari, ikizingatiwa kuwa wale wakuu wa usalama wamesema kwamba hawataruhusu yeyote kuandaa maandamano katikati mwa jiji la Nairobi. Na hali ya biashara pia imeathirika. Ukiangalia baadhi ama maduka mengi hapa yamefungwa, watu wanahofia kwamba huenda pakazuka ghasia. Kumekuwa na ghasia ambazo zilishuhudiwa kwenye maandamano yaliyoandaliwa siku ya Jumatatu, uharibifu wa mali. Kuna wale ambao waliweza kuibiwa katikati mwa jiji, na wale ambao wana miliki maduka hapa katikati mwa jiji la Nairobi wanahofia kwamba hali huenda ikawa hivyo. Lakini kufikia sasa naweza kudhibitisha kwamba hali imetulia, ni shwari, kando na kwamba tu kuna wale ambao wanahofia na huenda kuwa wamesalia ndani ya maduka yao, hawajataka kufungua. Na dakika chache zilizopita niliona kuna makundi mawili yaliyoweza kufika katikati mwa jiji wakija na pikipiki, na maafisa wa polisi tumewasikia wakisema kwamba wanataka kujua hao ni kina nani na iwapo ni miongoni mwa wale waandamanaji watakamatwa na wapelekwe katika kituo cha polisi cha Central. Ila kufikia sasa, kumbuka kwamba kuna matakwa ambayo kinara wa upinzani Raila Odinga ametoa, na matakwa haya ni pamoja na kupungua ama kupunguza gharama ya juu ya maisha. Haya ni matakwa ambayo wanataka Rais William Ruto kuyatekeleza. Nyingine ni mageuzi kwenye tume huru ya uchaguzi IEBC. Wanataka kuhusishwa kwenye mchakato wa kuwateua makamishna wapya wa tume ya uchaguzi IEBC. Na pia wanasema kwamba wale makamishna wanne, Juliana Cherera, Francis Wanderi, Justus Nyang'aya na Irene Masit, warejeshwe kazini baada ya kubanduliwa na utawala wa Rais William Ruto. Na pia kumbuka kwamba maandamano haya yanafanyika wakati Rais William Ruto hayupo nchini Kenya. Hapo jana alisafiri kuelekea nchini Ujerumani na Ubelgiji. Na yule ambaye ameshikilia hatamu za uongozi sasa ni naibu rais Rigathi Gachagua, ambaye awali tulimuona kwamba alitoa picha akisema kwamba alifika afisini mwendo wa saa 11 na dakika 15 asubuhi, kinyume na kwamba awali hajakuwa kituarifu kuwa wakati ambapo anaingia ofisi. So hivyo basi labda huenda ikawa ni alikuwa anataka kutoa ujumbe kwa wale wafuasi ama upande wa upinzani unaoongozwa na kinara wa upinzani Raila Odinga. Hadi ya kufikia sasa hali ndivyo ilivyo hapa, na maafisa wa polisi wamekita kambi katika maeneo kadhaa, barabara kuu kuingia jijini Nairobi, mojawapo ikiwa barabara kuu ya Uhuru kwenye mzunguko unaoingia unaounganisha
Ngong Road na Hile Selasi. Ukienda upande ule mwingine Kenyatta Avenue unapata kwamba maafisa wa polisi pia wamekita kambi hapo kuzuia wale wanaotaka kuingia katikati mwa jiji kupitia barabara hiyo, iwe wanatoka upande wa Kibra Ngong huko wakitaka kuingia jijini Nairobi. Upande ule mwingine karibu na chuo kikuu cha Nairobi pia wamekita kambi hapo kuhakikisha kwamba hali ya usalama kwa wale wanaotoka upande wa Waiyakiwe pia umeimarishwa. Na tuliona kwamba awali tulikuwa tumesikia kulikuwa na hali ya mshikemshika katika barabara ya Waiyaki haswa katika eneo la Kangemi, ila hali hiyo imetulia kufikia sasa. Maafisa wa polisi pia wamekita kambi pale na pia wanahakikisha ama wanaangalia magari zile zinatoka upande ule, iwe ni kutoka upande wa bonde la Ufa huko magharibi mwa Kenya, na wanahakikisha kwamba wale wote wanaingia jijini Nairobi iwe wana shughuli na sio waandamanaji. Hadia, naona huko karibu ama nyuma yako kuna kituo cha vile vile usafiri wa umma. Hali ipoje kulingana na mambo ya usafiri? Je, magari yanajaza watu kama kawaida ama hali inaonekana kuwa vipi tukilinganisha na Jumatatu iliyopita? Hali imetulia Hadia, kinyume na tulivyoshuhudia wiki jana. Hapa palikuwa pamezuka makabiliano kati ya maafisa wa polisi na pia waandamanaji, lakini hapa hali ni shwari. Unaona wale wanaosafiri wanasafiri bila kusumbuliwa kokote. Pia kuna wahudumu wa bodaboda ambao wako hapa, ndajaribu kuzungumza na wao tupate aswa taswira kamili ya jinsi biashara ilivyo ikilinganishwa na siku za awali kabla ya maandamano. Ujambo ndugu, karibu sana kwa KTN News. Unafahamika kama nani? Kwa majina nafahamika kama Wesonga Oko. Sisi tunaendelea, hali imekuwa mbaya, biashara imekuwa mbaya, sababu unapoona towni movement ile tunakuanga nayo kawaida hakuna. So sometimes sisi hatukaangi stage hata dakika 5 hapa town. So leo imekuwa ngumu kutoka asubuhi mpaka saa hizi, jabeba mtu hata mmoja. Kwa siku ile ujumbe wangu nataka niambie Mr. Rice na Kashagu wajue Kenya si nchi itaongozwa na dictatorship, sababu vile tunaelekea ni kama dictatorship. Maandamano inakubalika, wacha hawa wafanye maandamano ndio tuweze kupata biashara. Lakini ikiwa wametutumia maskari kila mahali, kila mtu anaogopa, tunatafuta. So Kashagwa wajue, wakati vile waliingia serikali walituahidi hii ni serikali ya bottom up, na saa hii wanatuangamiza sisi. Kama saa hata sijaingiza shilingi na manda ile siku beba, na baba anasema Thursday ni maandamano, tutaishi aje? So Kashagwa apate hii ujumbe, akuwe mpole, waongee na baba, watu wasukume maisha kama kawaida. Na asante sana. Nazungumza pia na jamaa hapa, naona yeye amevalia sare za dereva. Wewe unaitwa nani na wewe unafanya route gani? Angalia kamera tafadhali. Mimi naitwa Frederick Pius Omoiti. Naomba utoe kofia ndio tukuangalie sura vizuri leo. Mimi naitwa Frederick Pius Omoiti. Mimi nafanya na City Hopper. Unafanya route gani? Nafanya ka Ngware satellite paka hata pipeline. Biashara imekuwa namna gani leo ukilinganisha na Jumatatu wiki iliyopita na siku za hapo awali kabla ya maandamano? Biashara sio mzuri leo. Unajua tangu asubuhi tulibeba kutoka juu. Tumekaa bus station. Sasa tumesoma, tumekuja hapa. Hakuna watu. Sasa gari imekaa karibu na hao inabeba, kuna watu. Naenda Kangware. Na asubuhi wakati ulikuwa unakuja town, hali ilikuwa namna gani? Watu walikuwa wengi ama hali ni tofauti ukilinganisha na siku za awali? Hapana, watu hawakuwa wengi. Tulibeba kabiria, watu walikuwa wenyewe wengi kutukuja town huko. Sasa hawakuwa watu wengi sana, watu ilikuwa tu kiasi, hawakuwa watu wengi. Naam, asante sana. Haya ni baadhi ya maoni kutoka wa Kenya. Wengi wanaofanya biashara, iwe ni biashara ya pikipiki, bodaboda, wale wanaendesha basi hapa, na wanatoa wito kwa serikali kufanya mazungumzo ili kuhakikisha hali inarejelea shwari jinsi ilivyokuwa hapo awali. Hapo hawa pia ni maafisa wa polisi wale wa kupambana na gasi yao, bado wanaendelea kushika doria katikati mwa jiji la Nairobi kuhakikisha kwamba hali ya usalama imeimarishwa. Hadia. Naam, asante mwenzangu Jeff akitujia moja kwa moja kutoka katika timu ya jiji la Nairobi. Kama ulivyoona mtazamaji, hali ya utulivu inaendelea kudumu kwenye jiji la Nairobi ingawa